kitu gani ya mkatai na document imeletwa ikarudishwa kwao na atuambiwe ni kitu gani imekosekana ndani. Waacheni kutuandaa bwana. Nyinyi mnasema atukatai, mko meni mnasema amkatai. Kitu gani ya mkatai na document imeletwa, Rosi yuko pale, wakatengeneza, wakaleta, ikarudishwa kwao na atuambiwe ni kitu gani imekosekana ndani. Ambapo yasiye mwiu lea, waacheni kutuandaa bwana. Waacheni kutuandaa. Tuna macho na akili. Mimi nikiwauliza nyinyi mlioongea hapa wote, niwaulize kwa nini hiyo kitabu imerudishwa kwa kina Rosi Mseo? Utaniambia ni nini imeenda kuandikwa ndio usimame hapa useme atukatai? Mungetuambia ukweli, mseme imerudishwa, sasa tunangoja tuone kitu gani imewekwa ndani ndio tuikubali au tuikatae. Mimi nataka kutangaza juu ya Wakenya walioko na maono, kabla ijarudi tena na tuangalie kitu gani imeandikwa, hatuko ndani. Hii katiba kama inabandilishwa tuweke prime minister apate kazi, juu ni nani? Au naibu wake, na rais mwingine atokee pale, na naibu mwingine pale. Akamba mwatezwe na chao. Hiyo itakuja, mutaikubali, maji itakaa pale pale. Shida zenu pale pale. Elimu ya watoto wenu pale pale. Tunachotaka kubandilisha Kenya ni kitu kimoja. Tufuate sheria vile iliandikwa. Na mambo itakuwa shwari. Na ukibandilisha hii katiba kwa sababu watu fulani wanataka kazi, mjue tumejiweka katika mstari wa kupindua katiba kila wakati. Ikibandilishwa hata akili za watu zinabadilika, matumbo ya watu inabadilika, stailo ya uongozi inabadilika. Kwa hivyo mimi nataka tuambiwe ni kitu gani inatafutwa, na tutakubaliana tukijua ni nini. Mheshimiwa Mkuu, mimi